Mimi nataka leo hii kumwambia Kindiki asanti kwa yule mtoto ambaye alipotea, ile honda ulitoa yule mtoto, ni kama hiyo kesi imepatikana. Tunaomba huyu mama kwa sababu mtoto yake naye, na wewe ndio kiongozi wa Meru, na wewe ndio kusema Kenya. Hiyo roho uko naye Kindiki, tunakushukuru. Na nataka kushukuru hata ndisi yao hapa. Amini, kwa ile kazi wewe unafanyia watu. Mtu yeyote akifikisha shinda zake anasaidika. Na nataka kuambia watu wote Kenya, hata ukizindo kazi kusifanywa na ndizi ya yu, ukoza kufanywa police station, kuna ofisi zile unavaa uende, ndio sinasimamia hao wengine. Leo hii tumefika hapa, shinda ya huyu mama najua imeisha. Kwa sababu tumefika ofisi kuu, wale wengine kama wameshinda na kazi, usikae ukisema serikali haifanyi kazi, kuja kwa ofisi kuu naye ujua haki yako. Na nataka kupigia Kindiki salute kwa ile kazi ulifanya. Yule mtoto kama ungeongea kama viongozi na kama wakubwa wa serikali angepatikana. Kwa hivyo Kindiki tunakuambia kama mtoto wetu. Huyu mtoto naye, huyu naye tunasema ako na 3 months. Huyu mama huyu analala kwa huko akiombaomba. Ndio nimemleta apate usaidizi. Wacha na yeye asaidike. Wacha mtoto wetu hapa kutoka Meru usaidie watoto wenu na uendelee hivyo hivyo. Na nataka kuambia wale nao wako Meru, kuua ndugu yako kwa sababu umepewa pesa, hiyo ni unjinga. Kula pesa na uziue ndugu yako kwa sababu hata wewe kesho utakufa tu. Na niambie timu ile inajua. Sisi si waoga. Tungojee sheria ifuate mkondo wake. Sheria ikishinda tuko pamoja. Hakuna mtu atahama kwao. Sheria kama itafanya kazi, tuko pamoja. Mungu moja. Asanteni.